أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على خير الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. إما بعد، أكمشكر الله تبارك وتعالى، lakini kadhalika na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma huu ambaye si mwingine isipokuwa ni bwana mtume Muhammad Mustafa sallallahu wa barik wa sallam, mtume ambaye Allah tabaraka wa taala anasema ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an, anasema wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, anasema hatukukutuma ewe mtume Muhammad isipokuwa Allah tabaraka wa taala amekutuma ewe bwana mtume Muhammad sallallahu wa barik wa sallam upate kuwa ni rehma kwa walimwengu wote kwa ujumla wao. Ikhwani, ndugu zangu, tukiendelea katika silsila darasa zetu za kullu muslimin tabib, ya kwamba kila muislamu ni daktari, lakini si kila daktari atakuwa ni muislamu. Leo biidhnillah tabaraka wa taala tutakwenda kutazama fawaidur ruman, kwa maana faida ya tunda linaloitwa arruman au tunda la komamanga. Tunda hili ni tunda bora sana. Tunda hili limeelezwa kwa kinywa cha bwana mtume Muhammad sallallahu wa barik wa sallam, na ubora wake katika afya na maisha ya bin Adam, na utendaji wake uliokuwa bora katika afya na maisha ya bin Adam, lakini kadhalika na namna gani basi bin Adam wanaweza kulitumia tunda hili ili kujiondoshea maradhi ya aina kadha wa kadha toka karne ya saba, amefundisha bwana mtume Muhammad sallallahu wa barik wa sallam. Ukimsoma bwana mtume sallallahu alayhi wa sallam anasema, at'imu sibyanakum ar-rumana fa innahu asra'u li shababikum. Anasema bwana mtume Muhammad sallallahu wa barik wa sallam, walisheni watoto wenu tunda hili la komamanga, yani walisheni watoto wenu tunda la komamanga, fa innahu asra'u li shababikum, kwa sababu tunda hili litawafanya watoto hao kupata makuzi yaliokuwa mazuri, kukua vizuri bila kudumaa katika hali ya aina moja au nyingine. Kwa hiyo watoto inatakiwa tuwalishe sana tunda hili la komamanga. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu vinavyoitwa tarkibu tahlili li thamarati ar-ruman, ni namna gani utaratibu wa mambo au vitu ambavyo Mwenyezi Mungu ameviweka kama hazina ndani ya tunda hili la komamanga, ili tuone namna gani tunda hili lina uwezo mzuri kabisa wa kuwa ni msaada tosha kabisa kwa mwanadamu dhidi ya mashakili ya aina mbalimbali, bi hurmati llahi tabaraka wa taala. Tunasema yahtawi asiru ar-ruman ala sukari al-mantul wa ghayruhu min as-sukriyat kama yahtawi ala nisbatin aliyatin min ansari alhadid. Tunasema ewe ndugu yangu, ya kwamba tunda hili la komamanga, iwapo kama utatengeneza juisi yake, juisi ya tunda la komamanga, basi ndani yake limehifadhi kiwango cha sukari inaitwa sukarul mantul, ambayo ni mujarrab, ni muhimu sana katika kutengeneza afya katika mwili wa mwanadamu. Lakini wa ghayruhum minas sukriyat, kadhalika tunda hili lina aina kadha wa kadha za sukari katika tunda hili, kama yahtawi ala nisbatin aliyatin min ansari alhadid, kama jinsi ambavyo ilivyo tunda hili kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala amelijaalia ndani yake tunda hili lina maadini ya chuma. Sasa hapa nataka kidogo tuende tukatazame maadini ya chuma na utendaji wake na kazi yake katika mwili wa mwanadamu, ndipo tuje tuone tunda hili ubora wake na kwa nini bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuelekeza kupitia tunda hili tuwalishe watoto na tulitumie wenyewe katika hali ya kujiondoshea athari na mashaka na maradhi ya aina mbalimbali kwa huruma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Tunaposema alhadid, chuma au maadini ya chuma, min alanasri dharuriyat liljismi linsan, ni katika maadini yaliokuwa bora mno tena muhimu sana katika maisha ya mwanadamu.
حيث إنه يدخل في تكوين الصبغة الحمراء المكونة لدم وسبب النانية معادن أو معادن هاي تشوما ينينجي موجة وموجة كتركيبات زنجينة نعيفو كتنجيزة صبغة الحمراء كما نبتنجيزة زيلي ريدي بلاد سيل كما نسيل يكونو زدام katika hali ya namna hiyo kadhalika maadini ya chuma huingia katika vitu anaita hemoglobin ambayo kazi yake alladhi yunqilu al-oxygen min ar-ri'ati ila ansijati al-jism al-mukhtalifa ambayo kazi yake ni kuhakikisha inachukua hewa safi kwa maana hewa ya oxygen na kadhalika kuipeleka moja kwa moja katika kutoa katika mapafu ya huyu mwanadamu na kuipeleka katika jismi kwa maana katika ansijati jismi katika zile organs na tissue zote zinazopatikana katika mwili wa mwanadamu tena katika maeneo tofauti tofauti. Lakini pili, moja katika kazi za msingi ihtiraqul mawadd al-ghidha'iyya, lakini kadhalika maadini haya ya chuma yana kazi nyingine ya msingi mno kwa lengo la kuunguza baadhi ya mawadd al-ghidha'iyya, baadhi ya protini ambazo hazihitajiki kuwepo katika mwili wa mwanadamu. Kwa nini? Litaulidi al-hararati al-lazimah li jismi al-insan, na hivyo kazi yake ni kwa ajili ya kuzalisha kiwango cha joto linalopatikana katika mwili wa mwanadamu. Yaani ukiona mwili wako unatengeneza kiwango cha joto na wewe kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa sawa sawa, basi maadini ya chuma pamoja na tarakibin ukhra tayari zimefanya kazi zake, ndipo wewe mwanadamu hapo ulipo unaona mwili wako unapata joto kwa hurma na utukufu wake Allah tabarak wa taala. Kama anna alhadida, kama jinsi ambavyo maadini haya ya chuma yadkhulu fi tarkibi alkathir min ajza'i aljismi, huambatana na baadhi ya vitu kadha wa kadha katika mwili wa mwanadamu na katika maeneo tofauti tofauti katika mwili wa huyu mwanadamu. Lakini wayal'abu duran hamman fi numui wal ifrazat, lakini kadhalika maadini haya ya chuma yanapoungana pamoja na vitu vingine kadhalika huingia au yana mzunguko maalum mno katika sala zima la kutengeneza mifupa na hata kutengeneza yale asili ya maji maji yanayopatikana katika mwili wa mwanadamu ikiwemo damu pamoja na yana baadhi ya enzymes pamoja na zile luar na mfano wa vitu hivyo na hormones kadha wa kadha. Basi kadhalika maadini haya ya chuma nayo yakiambatana na baadhi ya tarakibu zingine yana nafasi kubwa kumfanya mwanadamu kuwa katika mustawa na hali ya namna hiyo. Hivyo ndugu zangu, hapa nataka tukatazame nuksanu fil jismi yusabibu faqra dam. Iwapo kama maadini ya chuma yatapungua katika mwili wa mwanadamu, basi hali hii inaweza ikamsababisha mwanadamu akapata al-amradu al-anemia, manake faqru dam, maradhi ya kuwa na tabia ya kupungukiwa sana na damu mara kwa mara. Allah tabarak wa taala ameaweka maadini haya ya chuma katika tunda la ruman, tunda la komamanga. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema at'imu sibyanakum ar-rumana fa innahu asra'u li shababikum, walisheni sana watoto wenu matunda haya ya komamanga kwa sababu huwafanya wakakuwa katika makuzi mazuri, mifupa yao ikawa mizuri, ikawa strong, lakini kadhalika hata mfumo wa damu yao ukawa unakwenda katika mustawa na hali kwa sawa sawa باذن الله تبارك وتعالى. Lakini wa min aljadir bi dhikri, katika jambo ambalo linaloshangaza mno, anna tifla alwalida, kwamba mtoto mchanga ambaye alozaliwa hivi karibuni, la yakhudhu alhadida li'adami wujudihi fi halibi al-ummi, huyu mtoto mara kadha anakuwa hana maadini ya chuma, yani atumii vyakula vyenye maadini ya chuma kwa sababu maziwa ya mama yake ni maziwa ambayo Mwenyezi Mungu Tabarak wa Taala ameyajalia hayana maadini ya chuma. Huyu mtoto alozaliwa mtoto mchanga kana anaponyonya katika maziwa ya mama yake hachukui maadini ya chuma kwa sababu ndani ya maziwa ya mama hayana maadini ya chuma, kitu kinachoshangaza katika hali ya namna hiyo. Walidhalik, kwa hali hiyo sasa ndugu yangu tunakwambia, fa inna min ni'matil khaliq, katika neema ya Allah tabarak wa taala kwa mtoto huyo aliozaliwa, anna tifla yulad wa ladayhi kimyatun min alhadid, ya kwamba mtoto mchanga anapozaliwa basi huzaliwa hali ya kuwa Mwenyezi Mungu tayari amemwekea mtoto huyu kiwango cha maadini ya chuma katika mwili wake, almukhzinat fil jismi, iliyowekwa kama hazina katika mwili wake, wallati takfihi liiddat ashhur, ambayo maadini haya yanamtosha mtoto huyu kwa idadi ya miezi kadhaa, ila hini an yastati' alhusul ala alhadid min ardhiyati alkharijiyya, mpaka pale ambapo mtoto
mtoto huyu anapofikia sasa ana uwezo wa kuanza kula vyakula, ndipo ataanza kuweka maadini ya chuma kupitia katika vyakula anavyokula bi hurmatillahi tabaraka wa taala. Kwani ndugu zangu, tukatazame awaridu naqsi alhadid, viashiria vya mtu aliyopungukiwa na maadili ya chuma, ili tuone tukaone ubora wa kutumia tunda hili ili mambo yaende katika mustawa na hali yake biidhnillahi tabaraka wa taala. Tunasema kwa mtu ambaye mwili wake umepunguza kiwango cha maadili ya chuma, moja katika hayo kuna vitu vinavyoitwa naqsun wa dhafu dam, maana yani kupungua mwili wake mara kwa mara. Lakini kadhalika utamuona mwanadamu huyu hata vile vile na damu yake inakuwa inapungua siku baada ya siku. Ukiona katika hali namna hii, inawezekana ndugu yangu huyu amesibiwa na athari ya kupungua maadili ya chuma katika mwili wake katika hali kama hizo. Lakini kadhalika vile vile kadi yuati ila amradin waaiyatin kalbia, iwapo kama huyu mwanadamu maadini ya chuma yatapungua, ina uwezekano vile vile kumsababishia mwanadamu huyu kupata maradhi ya moyo, akawa ni mtu mwenye maradhi ya moyo. Lakini kadhalika vile vile iwapo huyu mwanadamu kama mwili wake utapunguza maadini ya chuma, inawezekana akapata mashakilun hawamiyatun wa imsak, akapata na matatizo ya sala zima la umengenyaji wa chakula, ndio kaona mtu hapati choo na mfano wa hayo. Inawezekana tu ni kwa sababu ya mtu huyu amepungukiwa na maadini ya chuma. Allah tabaraka wa taala anatuelekeza kupitia katika tunda hili ambalo watu lau kama watalitumia litawanusuru dhidi ya mambo mazito na makubwa biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini tunakwambia ndugu yangu, watahtawi alqishratu alkharijiyah lithamarati ala hamdi tali. Tunakwambia ewe ndugu zangu, na tunda hili la komamanga Allah tabaraka wa taala amejalia lima ganda yake ya nje yamehifadhi kiwango cha asidi inaitwa tannic asidi, ambayo ni muhimu sana katika afya na maisha ya binadam katika utendaji wake. Wa hiya maddatun qabidatun kama annaha tujadu aidan fi ajza'i thamara, lakini kadhalika nayo ni madda, ni aina fulani ya maadini muhimu mno, ambayo kazi yake vile vile ni kumfanya mwanadamu kuwa katika hali bora, katika afya bora, na katika mustawa na hali iliyokuwa sawa sawa. Hili ni tunda la komamanga ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallama anawahusia waumini walitumie tunda hili, na anawahusia vile vile walitumie tunda hili kwa kuwapa juisi yake watoto wadogo, ili wawe katika mustawa na hali iliyokuwa sawa sawa bi hurmatillahi tabarak wa taala. Kama yahtawi al-asir ala nafsi hadhihi al-madda al-qabidha wa yadkhul fi tarqib qushur judhur ar-ruman qalwidat ath-thalath, lakini kama isemavyo tunasema tunda hili au juisi ya tunda hili la ruman, Mwenyezi Mungu tabarak wa taala amelijalia lina maadili kadha wa kadha, na ndani yake vile vile kuna vitu vinavyoitwa qalwidat ath-thalath ambazo zinapatikana ndani yake. Kuna vitu anaita pelletrin, kuna vitu anaita isopelletrin wal mathilo isopelletrin, hizo zote zinapatikana katika tunda hili la komamanga. Watushakilu hadhihi alqalwidat binisbati 3 ila 4%, na kadhalika inafika hizo qalwidat ath-thalath kwa 3% mpaka 4%, idafa ila anna hunaka qalwid yushakil hawali. Kadhalika vile vile kuna aina ya qalwid moja ambayo hii inafikia katika takriban 1.5%, yusama albasido pelletrin, ambayo hii kazi yake wa hadhi akhir bil lauri alqiwam, na hii mara nyingi inakaa chini kabisa katika juisi ile ya tunda hili la arruman, tunda la komamanga. Ndio maana unapotengeneza juisi ya tunda la komamanga na ukataka kuitumia kwa faida, basi tikisa kwanza ili zile kalwidi thalath zichanganyike vizuri, alafu ndipo unakunywa ile juisi ya tunda la komamanga, utajiweka vizuri kabisa katika afya biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa sababu tumeona tunda hili na maadini ya chuma na lina tarakibi ukhra katika hali ya namna hiyo, tunasema wadhali kwa hali hiyo sasa tunda hili lina uwezo mzuri kabisa wa kumnusuru mwanadamu, hasa tadudatul wahida, ina uwezo wa kumuua aina ya bakteria hatari na mdudu hatari mno anaitwa dudatul wahida, katika lugha zenu za kidaktari namuita tenia signata. Ni mdudu hatari sana huyo, iwapo kama atakuwa katika mwili wa mwanadamu anaweza kusababishia mwanadamu athari kubwa, na hata wakati mwingine kusababishia vidonda vya tumbo. Katika hali hiyo, Mwenyezi Mungu tabarak wa taala ametuwekea matibabu katika tunda la ruman dhidi ya mashakili kama haya kwa hurma na utukufu wake Allah tabarak wa taala. Wadhalik kwa hali hiyo, bi istikhdami mughliq qushur aljudhur
iwapo kama mtu atachukua yale maganda yale ya komamanga, kisha yale maganda yakachemshwa vizuri, alafu mtu akatumia kwa kunywa, yana uwezo mzuri wa kumua tenia signata, al-dududa tulwahida, yani tenia signata ana uwezo wa kuuawa na kuondoshwa katika mwili wa mwanadamu, hivyo kumfanya mwanadamu kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa sawa sawa bi hurmatillahi tabaraka wa taala. Lakini kama hilo alitosha, inaweza kachukuliwa tunda na mbegu zake zikakaushwa vizuri kabisa, alafu tustakhdam fi halat dizi mtaria wa kisal. Lakini kadhalika utumika vile vile kwa mtu mwenye maradhi ya dizi mtaria wal ishali na kuharisha sana. Tunapoongelea maradhi ya dizi mtaria ni maradhi ya aina gani, hapa ndipo naomba ndugu yangu twende sambamba ili uyafahamu maradhi haya, uone ubora wa tunda hili namna linavyoweza kunusuru dhidi ya athari hizo bi hurmatillahi tabaraka wa taala. Dizi mtaria ni maradhi ya aina gani? Tunasema yuaddi ila ishalin shadidin yahtawi ala dami wal makhata. Kadhalika vile vile maradhi ya dizi mtaria ni katika maradhi ambayo yanamsababisha mwanadamu kuharisha sana, lakini yahtawi ala dami wal makhat, lakini kule kuharisha kwake, yani kile kinyesi kinachotoka kitaambatana na damu na mfano wa vitu vinavyoitwa al makhat, kama vile nyuzi nyuzi fulani katika hali za namna fil baraz ma huma wa alam, lakini hii itaambatana na homa kali pamoja na maumivu makali fil batni, katika tumbo la huyu mwanadamu wa zahir, na huyu mwanadamu ndipo atakuwa anakwenda haja yenye damu, yanaitwa amradu dizi mtaria. Kwa hali hii sasa, iwapo kama huyu mwanadamu atatumia tunda la komamanga, basi kadhalika lina uwezo mzuri mno wa kumnusuru na kumuondoshea huyu mwanadamu amradu dizi mtaria, maradhi ya maumivu makali kabisa ya tumbo yaloambatana na kuharisha damu katika hali za namna hiyo. Biidhnillahi tabarak wa taala, Mwenyezi Mungu tabarak wa taala umjalia mwanadamu kuwa katika hali ifue ilo kwa nzuri biidhnillahi tabarak wa taala. Vile vile arruman, tunda ila komamanga, tunasema watujannib athara sam, tunda ila komamanga lina uwezo mzuri mno wa kumuondoshia mwanadamu kutokana na athari ya sumu, yani sumu inawezekana zikamuondoka mwanadamu limughli kushuri arruman waljuth wa tudaf ilayhi mawad taniniya. Kadhalika vile vile inapochukuliwa yale maganda ya komamanga, kadhalika yakachemshwa vizuri ikapatikana ile juisi yake, kisha mtu akatumia kwa kunywa, basi ukata sumu katika mwili wa mwanadamu, na hivyo kumfanya mwanadamu kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa sawa sawa bi hurmatillahi tabarak wa taala. Waqala doktor Mira awal man nabaha al-atba al-faransiyin ila fa'ilati ar-ruman fi tard ash-sharriti. Akasema doktor anaitwa Mira, ambaye ni awal man nabaha al-atba al-faransiyin, ndio mmoja katika madaktari waliowazindua na kuwafahamisha madaktari wa Kifaransa ila fa'ilati ar-ruman fi tard ash-sharriti, katika faida ya tunda la komamanga katika kuondosha mdudu huyu hatari anaitwa tenia signata katika mwili wa mwanadamu, na hivyo kumfanya mwanadamu kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa sawa sawa katika hali ya afya biidhnillahi tabarak wa taala. Wa azhar ar-ruman, na maua yale ya tunda la komamanga qabida, tuti afdal an-nataj fi ilaj al-ishal al-muzmin wa sayalan al-abyad min al-mahbal wa al-nazif. Na maua yale ya tunda la komamanga, maua ya komamanga kadhalika vile vile yana nafasi nzuri mno na yana natija mno dhidi ya maradhi ya kuponyesha maradhi ya mtu anayeharisha sana kwa muda mrefu. Lakini wasayalani al-abyad, hata wale kina mama wanaotokwa na maji meupe katika sehemu zao za siri, lakini wanazif, na hata kwa wale kina mama wanaokwenda ada au wanaokwenda hedhi kupita kiasi, maua yaliyotokana na mti huu wa komamanga yana nafasi nzuri sana kuwafanya kina mama kuwa katika mustawa na hali yao biidhnillahi tabarak wa taala. Huu ni mti wa komamanga ambao pia Mwenyezi Mungu tabarak wa taala ameueleza katika kitabu kitukufu cha Qur'an, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufahamisha mti huo katika fadhila na ubora wake bi hurmatillahi tabarak wa taala. Lakini kadhalika na ganda lenyewe la tunda hili la komamanga, vile vile tawarida tulil askaris, ina uwezo vile vile wa kuua minyoo katika mwili wa mwanadamu. Na ndio maana bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuhusia sana tunda hili tualishe watoto zetu, ili waweze kupata natai, waweze kupata afya kutosha bi hurmatillahi tabarak wa taala. Tunasema al-istikhdamu at-tibiyya li thamarati ar-ruman, matumizi ya kidaktari na kitiba katika tunda hili la komamanga, ili tuone namna tunavyoweza kuwa vizuri kupitia tunda hili lilokuwa bora kabisa na lilokuwa zuri kabisa na lenye manufaa makubwa katika afya na maisha ya binadamu.
imefanywa tafiti na kujulikana lihtiwa'i ar-rumani ala nisbatin kabirati min 'ansari al-hadid, ya kwamba tunda hili la komamanga limeonekana ndani yake lina kiwango kikubwa sana cha madini ya chuma. Kwa hali hiyo basi tunda hili lina nafasi nzuri mno kumnusuru na kumuondoshia maradhi na mashaka ya mtu mwenye tatizo la kukauka sana na damu mara kwa mara. Yaani mtu mwenye tatizo la kuwa anakauka sana na damu, maradhi ya anemia haya, kwa maana anakaukiwa sana na damu mara kwa mara, anausiwa sana mtu huyu kutumia sana tunda la komamanga ili kujiweka vizuri katika hali ya afya yake biidhnillahi tabarak wa taala. Lakini kama hilo halitoshi, kadhalika kwa kupatikana maadini haya ya chuma pia hutengenezwa hemoglobin alati tahmilu al-oksijena, ambaye hubeba hewa safi ya oksijen ila ansijati al-jismi al-mukhtalifa, kupeleka katika organs zote na tishu zote na mwili na viungo vyote katika mwili wa mwanadamu. Ndipo mwanadamu atajiona ipo katika hali ya afya, atajiona ipo katika hali ya ubora wa hali ya aina yake biidhnillahi al-karim. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema at'imu sibyanakum ar-rumana fa innahu asra'u li shababikum, walisheni sana watoto wenu matunda haya kwa mamanga, huwafanya mifupa yao kuwa strong, lakini kadhalika huwafanya wakakuwa kwa makuzi mazuri kabisa, wasidumae wakawa katika hali iliyokuwa sawa sawa biidhnillahi tabarak wa taala. Kwa nini imeonekana katika hali hiyo? Tunasema nadharan, kimtazamo na tafiti zilizofanyika zimeonekana ihtiwa'i ar-rumani bikuthrati ala hamdi tarik, imeonekana tunda hili la komamanga Allah tabarak wa taala amelijalia ndani yake lina asidi inaitwa tanic acid, wa hiya maddatun dhatun khasiyya qabida fa innahu yustakhdam fi halati al-atiya, kwa kuwepo kwa asidi hii katika tunda la komamanga, basi kadhalika tunda hili huwa linatumika katika maradhi na utaratibu ufuatao. Tunda hili la ruman lina uwezo wa kutumika kanukatu lil anfi, kwa kudondoshea ile juisi yake katika sehemu ya pua la mwanadamu, haithu yusaidu ala intibadi al awiyati damawiyati wal ghishai almubdi almubdin lil anfi, kiasi ambacho lau kama utadondoshea matone kadhaa katika tundu la pua la huyu mwanadamu, kwanza hufungua pua ya huyu mwanadamu mwenye tatizo la kuwa na mafua kupita kiasi, lakini kadhalika vile vile humfanya mwanadamu kuwa katika hali bora na kuvuta hewa iliyokuwa safi na salama kwa hurma na utukufu wake Allah tabarak wa taala. Kwa bidhali na kwa hali hiyo, kwa kuonekana tunda hili lina hamid tani, kwa maana tanic acid, vile vile yusaidu ala fathil anf, lina uwezo wa kufungua pua za mwanadamu fi halati insidadi, hapa ni pua zinapokuwa zimeziba, mithlu halati zukami wa rashi, kwa mtu anapopata maradhi ya mafua lakini na rashi. Rashi maana yake ni kutokwa na maji maji, sio kamasi, inakuwa ni maji yanatoka puani, yani mepesi sana. Wengine wanasema wanasema ni kamasi lakini nyepesi sana, inakuwa ni kama maji, ndo rashi hizo. Kadhalika ina uwezo mzuri wa kumnusuru mwanadamu katika hali namna hiyo, na kwa kuwa tunda hili lina hamid tanic, kwa maana lina tanic acid, pia lina uwezo wa kuondosha muwasho katika koo ya huyu mwanadamu. Yaani kama mwanadamu ana muwasho katika koo yake, basi pia tunda hili lina nafasi nzuri mno la kumuondoshia mwanadamu muwasho katika koo yake, hivyo mwanadamu kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa sawa sawa biidhnillahi tabarak wa taala. Amma aljinnar, ama vitu vinavyoitwa jilnar, alladhi yutlaqu ala zahri ar-ruman, ambayo kadhalika upatikana katika maua ya tunda la komamanga, fa inna mukhliyahu yufidu fi ilaji al-litha, basi kama mtu anachukua maua ya komamanga akayachemsha yale, alafu akachukua maji yake akasukutua mdomo wake, basi yana nafasi nzuri ya kumuondoshia maradhi ya meno na kutengeneza fizi zikawa katika mustawa na hali yake ilikuwa vizuri biidhnillahi tabarak wa taala. Ikhwani mzangu, kwa kweli tunasema hadu nabi dawaun wa tidau bihi shifaun, muongozo wa bwana mtume Muhammad sallallahu wa barik wa sallama ni dawa, na yoyote atakayofuata muongozo wa bwana mtume Muhammad sallallahu wa barik wa sallam, bila shaka mtu huyo anajihakikishia ponyo kwa hurma na utukufu wake Allah tabarak wa taala. استخرج ماده فعاله تهدد للجدان, inawezekano vile vile kuwa baadhi ya bakteria katika mwili wa mwanadamu, hivyo kumfanya mwanadamu kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa sawa sawa biidhnillahi tabarak wa taala. Yanapochukuliwa maganda ya ruman, kwa maana maganda ya komamanga,
binisbati ni kwa kiwango cha takriban gramu 60, alafu ikachemshwa katika lita ya maji kwa kiasi cha muda wa robo saa tu. Kisha baada ya hapo, wa idha shuriba minhu, mtu akanywa sasa mchanganyo huyu au mchemsho huyu, fi kulli sabahin, kila nyakati za asubuhi, asqata duda alwahida, basi ina nafasi kubwa kabisa ya kumua teni ya signata ash-sharitiyya, wa nansah bi istikhdami shurbat musahali ma'a. Lakini vile vile hii itakwenda sambamba na mtu atakwenda haja ili kutoa vijidudu hatari katika mwili wake. Kwani ndugu zangu, hapa ndipo ninapokwenda sasa kumalizia tunda la komamanga, khawasur ruman al-ilaji. Khawas ar-ruman al-ilaji, aina ya matumizi ya tunda hili la komamanga katika sala la matibabu. Sikiliza nini kinachofuata. Nasamani al-fuzul hubbir ruman al-hamid, iwapo kama mtu atachukua zile punje za tunda la komamanga lililokuwa bichi ambalo bado halijaiva, kadhalika uhakikisha zikakaushwa katika jua, wajufifa fi shams, ikakaushwa juani, waduka alafu zikasagwa, wadhurra ala taam, alafu unga wake ukaweka juu ya chakula ulichoandaa, au tubi khamahu, au ikapikwa pamoja na chakula ulichoandaa. Mana alfusul min antasila ila almaidati walamaa, basi huziwia gesi na vile vile huziwia asidi ambayo inaweza kuleta athari katika sehemu ya utumbo mdogo, au gesi na ambayo inaweza kuleta athari katika sehemu ya utumbo mpana. Yaani wewe ndugu yangu, ukichukua komamanga bichi, ukachukua zile mbegu zake za komamanga ukazikausha katika jua, alafu ukazisaga zikawa unga, alafu kila chakula unachopika ukawa unaweka unamiminia juu yake, au unapika pamoja na chakula unachopika, alafu kama unatumia chakula hicho, basi hupunguza gesi katika mwili wa mwanadamu, lakini pili huondosha asidi, hupunguza kiwango cha asidi yenye madhara katika sehemu ya utumbo mdogo na hata katika sehemu ya utumbo mpana, humfanya mwanadamu kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa sawa sawa. Yamesemwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam karne ya 7, tafiti zinabaini ukweli na uhalisia katika yanayosemwa na yaliyosemwa na Bwana Mtume katika zama za sasa. Ndio maana tunasema hadiyun nabi dawaun wa iqtida'u bihi shifaun, mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni dawa, na yoyote atakayefanya jitihada za maksudi kufuata utaratibu na mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad, huyo amejipatia ponyo biidhnillahi alkarim. Lakini kadhalika tunasema idha nuqia fi ma'il matar, iwapo kama itachukuliwa mbegu za hiko mamanga zikakaushwa, alafu kadhalika zikasagwa vizuri, alafu yakachukuliwa maji ya mvua, mtu akachanganya katika maji ya mvua, alafu akanywa, na anasema naqa min man kana yanfudhu damu, basi itamnusuru kwa mtu ambaye mwenye tatizo la kutokwa sana na damu. Kuna mtu anatokwa sana na damu puani, hii ina nafasi nzuri ya kumnusuru na kumuondoshia hali hiyo. Kuna kina mama hawa ambao wanakwenda ada bila utaratibu, hii ina nafasi nzuri kabisa ya kuwanusuru na kuwafanya kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa sawa sawa. Kuna istisalul baul pia, kuna mtu ambaye anakojoa kwa dhiki sana, kwa shida, mkojo unatoka kwa tabu kabisa, iwapo kama itakaushwa tu mbegu hizo tunda la komamanga katika jua na zikasagwa vizuri, alafu kadhalika zikachemshwa vizuri, kwa mtu ambaye tayari mkojo wake unakuwa unamtoka bila utaratibu maalum, ndio inaitwa istisalul baul, maana kutokwa mkojo bila utaratibu maalum, basi hii ina uwezo wa kuziwia ule mkojo unampita mtu bila kujifahamu, biidhnillah tabarak wa taala, kwa hurma na utukufu wa Allah tabarak wa taala. Kwa hivyo basi ndugu zangu wa Islam, bila shaka sasa nafikiri sasa unaona ubora wa tunda hili la ar-ruman, kwa maana tunda la komamanga, na fadhila zake ambazo Allah tabarak wa taala ameweka ndani yake. Kwa kweli haya ni kwa uchache tu, bila shaka usikose kufuatilia darasa zetu, tutaendelea tena hapa tulipoishia katika kuliona ubora wa tunda la komamanga, na pia tutaendelea katika matunda mengine na matibabu mengine, bila kukosa vile vile kufuatilia darasa zetu maalum dhidi ya maradhi ya kishetani na maradhi ya kibayoloji na namna ya kujitibia mwenyewe biidhnillahi tabarak wa taala. Inshallah, bila shaka katika siku ya leo nitaishia hapa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.